Milad! Samahani mwalimu. Miraji, ndio ulivyokuwa sasa hivi hivyo? Ni story ndefu. Pole sana. Ulivyomwona mama yangu ndani. Pole sana. Sasa kwa nini kuja kutoa taarifa shuleni? Nimwambia dada yangu aje kutoa taarifa kwa mwalimu. Usijali, nitaenda kuongea na walimu wenzangu shuleni ili tujue tunakusaidia vipi. Nashukuru mwalimu. Miraji, tabia hawizi uwachi. Masikia? Mwalimu, nisipofanya hivi mamangu atakula nini? Sasa hivi dadangu yupo shule, anategemea akirudi ale. Unafikiri nisipofanya hivi mwalimu atakula nini? Sio kwamba napenda, sipendi hiki kitu ninachokifanya, hilo ndio inanigharimu nifanye kwa ajili ya familia yangu mwalimu. Usijali, haya yote yatakuwa sawa. Sawa. Naenda. Ila nitarudi kuja kumuona mama. Odi. Wenye odi. Odi. Odi wenyewe. Mzee Choyo. Ujambo? Jambo, shikamoo. Mama mzima? Mzima. Babako yupo? Hapana, katoka mara moja. Kaenda wapi tena? Aliniambia alikotoka, ila akasema atachelewa. Basi mimi naenda, ila akija mwambie mama Emi alikuja hapa. Alikuja nani? Mama Emi. Ehe. Akifika tu umwambie mama Emi alikuja, anakuita nyumbani kwake haraka sana. Leo hii hii msisitize afike nyumbani kwangu. Umenielewa? Ndio. Leo hii hii mwambie namhitaji leo hii aje haraka sana. Sawa. Haraka iwezekanavyo afike kwangu. Umenielewa? Ndio. Usikose kumwambia. Haina shida. Usisahau. Hapana, siwezi kusahau. Haya, sawa. Kama Emi. Thank you.
Poa. Wewe. Toka. Toka. Siku ya ngapi? Siku ya tatu. Mbona umekuwa kana naomba kazi? Hamna, jibu lako nitakupa tu. Jibu langu unanipa lini? Nitakupa lakini sio leo. Lini? Nitakupa ndani ya wiki hii. Sikia sasa. Nakupa siku hii? Moja. Afu unajua utanikuta wapi? Sawa. Sep. Kwa unaenda wapi sasa? Mko mnaenda huko? Endelea kulitaja jina langu. Utachokuja kufanya utasahau maishani mwako. Milaji. Ive. Mama ishia kwambia nini? Ive mbona mngangania sana Miraji afu mtu mwenyewe hataki mazoea na wewe? Dada. Naomba tuheshimiane. Kama nyinyi mnanyapaka na Miraji. Endeni kwa nyapaka. Lakini sio mimi na siwezi kufuata tabu zenu. Nalomba zenu. Baki nalomba zenu hivyo hivyo. Yaani wewe taarifa zako lazima nifikishie mama. Shoga yangu, mtani ulofanya juzi mgumu, imeandikwa ovyo ovyo. Hiyo ripoti nikimpelekea mama, si ataniua mimi? Usijali, unaweza ukafaulu, akili yako naijua. Nikafaulu wapi? Wewe mwenzangu ndo na akili, unashika grade A, B, yaani hujai kushuka, sijui ukapata F, sijui D, ila mimi. Alafu licha ya hivyo, namuonea sana huruma Miraji. Nifanya mtihani. Wewe naye Miraji wa nini? Mama kosa alikataza kumuongelea Miraji au? Miraji kafanyaje? Amefanyaje Miraji? Mmeanza tena kumuongelea Miraji, si ndio? Hivi wewe, kwa nini unisikii? Nikwambieje? Ili unisikie kwenye hili sikio lako na hiki kichwa chako. Hivi wewe nitakuja nikupige nikuumize unipekesi. Umenisikia? Msamehe. Na wewe nimsamehe nini? Nimsamehe nini? Hebu toka hapa nenda kwenu. Nyinyi ndio mnamharibu mtoto wangu nyinyi. Afu wewe. Unajua usikii sana wewe. Nitakuja. Yaani
Toka hapa.